we. Huyo mtoto kaniona kati mependeza, kaona dorina yo kitungi juu ya meza, ananiangalia huku macho nalegeza, nami napimia kijitusu natembeza. Huyo mtoto kaniona kati mependeza, kaona dorina yo kitungi juu ya meza, ananiangalia huku macho nalegeza, nami napimia kijitusu natembeza. Nikamwambia pa mitungi buruda, washa hata kitu buruda, na kama sio case, na kama uko fresh hapata mikasi buruda. Nikamwambia pa mitungi buruda, washa hata kitu buruda, na kama sio case, na kama uko fresh hapata mikasi buruda. Akaniuliza nani jina lako? Ikama la miguu jaiva, ikama la miguu coach, ikama la miguu striker. Akaniuliza ubani kama lako? Ikama la miguu jaiva, ikama la miguu coach, ikama la miguu striker. Si mtoto alivyoona venye nimepoa.